Leo ni Agosti 6, 2023, Simba Day. Nyama mwingi na Runyasi Simba anaanza mpira nyuma kabisa kwa golikipa Ali Salim. Ali Salim anawakia fullback right Shomari Kapombe, moja kati ya walinzi bora kabisa, show me the way. Baba Esther anaweka pembeni kule kwa Kenya kunonga Baraka Brame. Brame anamkia pacha wake Chee Fondo Maroni Kuto Eriko. Na anapenyeza pembeni kwake Mohamed Hussein Zimbo Junior, wengine mwita Shabalala. Mlinzi hodari sana miaka 10 ndani ya Simba. Anapenyeza pasi katikati ya uwanja. Hii ni pasi maridadi, pasi sukari kabisa kwake Fabrice Mwamba Ngoma, mwalimu wa midfield huyu. Anaweka pembeni sasa Willy Esongo Onana. Onana anapenyeza mpira mzuri sasa kwa Robin Mramo. Mramo na anageuka, weka pasi nzuri sasa kwa Chota Chama Mwamba Rusaka. Kama kawaida anapokea, lazima mtese mtu. Zero Ram Komati Feint. Mwamba Rusaka kwa Chota Chama. Weka pembeni kwa Luis Jose Mickson. Konde boy. Luis Jose Mickson bado mkia tena Chama. Chama na kumtumia weka nyuma sasa Willy Esongo Onana. Onana weka Fabrice Mwamba Ngoma. Simba na Ngoma mkubwa, Simba na pizza biryani. Anaweka pembeni kwake Robin Kramo. Kramo anamgea Chama. Chama Luis Jose Mickson. Mickson anapanga naye Luis Jose Mickson, weka cross ndani kule. Shamba lake baada ya kushotiwa na shamba lake. Shamba lake. Hey! Oh la la. Wazee wangu, niko kupasha baada ya kutoka likizo. Niko na pasha shamba lake. Luis Jose Mickson. Sauti lazima itoke hapa. Kleta Chota Chama. Vipi hapo? Amini Kramo. Fabrice, Fabrice Luamba Ngoma. Hey! Ah. Wewe utakula kwa jasho lako. Oh!